Eliud Kipchoge ambaye ameshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathon hatimaye ameorodheshwa miongoni mwa wachezaji 11 bora duniani na shirikisho la riadha duniani. Kipchoge aliandikisha historia weekend iliyopita baada ya kushiriki mbio maalum za Ineos 159 huku akifaulu kuwa binadamu wa kwanza kukimbia mbio za marathon chini ya muda wa saa 2. Kipchoge ambaye alishinda mbio za marathon za Uingereza mapema mwaka huu amejumuishwa na mwenzake Timothy Cheruiyot, ametuzwa kama bingwa wa mbio za mita 1500 nchini Qatar. Mshindi wa tuzo hilo atatangazwa nchini Monaco tarehe 23 mwezi Novemba.